Naam, mtazamaji, leo nakupa ziara hadi nchini Indonesia katika harakati za kukuonyesha utamaduni mbalimbali kote ulimwenguni. Kule Indonesia kuna utamaduni wa ajabu sana. Hii hapa ni arusi nchini Indonesia. Na ni jamii moja ambayo inaitwa Tidong. Sasa kule Indonesia katika jamii ya Tidong kuna utamaduni wa ajabu. Ati mkioana hamruhusiwi kuoga bafuni wala kwenda haja kwa siku tatu mfululizo. Msiende haja, msioge bafuni kwa siku tatu, na inaaminika kwamba mkifanya hivyo basi mtakuwa na bahati mbaya katika ndoa ambayo itakuwa ni pamoja na mtoto kuzaliwa na aage dunia. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaishi nanyi kwa siku tatu kuwaangalia msije mkakwenda bafuni au kwenye chumba cha haja. Sasa hiyo inawezekana kweli hapa Kenya? Hiyo ni tamaduni gani hiyo boni? Eh? Inamaanisha pia wasile. Ni bahati mbaya, wanaamini ukifanya hivyo utaleta bahati mbaya katika ndoa. Kwa hivyo mtoto atazaliwa yako huli hunywe. Ukimaliza siku ya harusi unakula kila kitu, lakini kuanzia kesho yake kwa siku tatu mfululizo usiende bafuni wala haja. Jamii makubwa hayo. Jamii ya Tidong, mwelekezo wetu Amos anasema kama ni harusi huko acha ikae. Ikae abaki hapa hapa Kenya. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji, tunashukuru sana. Tukutakia usiku mwema. Naitwa Boni Musambi. Na mimi mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara imekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na wiki njema.